Kusema kweli, siku hii huwa sipendi kuizungumza sana. Lakini kwa vile ambavyo ni mara yako ya kwanza kuniuliza swali kama hilo kuhusiana na historia hiyo ya mapinduzi ya serikali hapa nchini Kenya, nimeonelea kwamba nikufahamishe hata kama ni kwa ufupi. Ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa Julai mwaka 1982. Dadangu ambaye ni marehemu Pauline alikuwa anaenda kumtembelea dadake Canada. Sasa mimi nikamsafirisha mpaka uwanja wa ndege. Alipokwenda nikawa na option mbili. Niende nyumbani ama niende katika mahali pa burudani, yani nightclub, niende kujiburudisha na wenzangu pale. Lakini roho haikunipa mimi niende kwenye burudani. Roho ikaniambia fuliza moja kwa moja mpaka nyumbani. Nilikuwa naishi hapa Ngara katika hizi nyumba za serikali hapa. Kufika milango ya saa 11 kasorobo. Kwanza tukasikia milio ya risasi. Sasa mama watoto akanigunyura akaniambia nini hiyo? Ngambia wewe lala bwana. Hao ni askari tu wanafukuzana na wahalifu. Kumbe I was wrong. Kufika saa 11 kasoro dakika 5 nikasikia mtu anabisha katika chumba changu cha kulala, dirisha langu la chumba cha kulala, kokoko kokoko kokoko, hasemi, anabisha tu dirisha. Sasa mimi wakati huo nilikuwa ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili, I was the head of national and vernacular services. Nikafikiri pengine hakuna mtu wa kufungua stesheni, hakuna msomaji wa habari, wanantaka mimi niende kufungua stesheni ama niende nikasome habari. Sasa nikiwa katika nguo zangu za kulalia pajama, kafungua mlango, nikifanya hivi, namuona driver wetu anaitwa Wainaina. Na wajua siku hizo magari yetu yalikuwa na rangi nyeusi, nyeupe, nyekundu. Ankuja na hiyo gari paka pale. Namwambia Maina, nini Wainaina ni nini? Hata kuweza kuzungumza ananiambia namna hii. Anafanya namna na bunduki. Jamaa ana bunduki. Anasimama pale. Aka shout jina langu. Leonard, Mambo, Mbotela, ni wewe? Ni mimi. I'm giving you 3 minutes to dress up. Tuwa nguo zako za kulala ya tunakwenda, tunaenda wapi, kama don't ask any questions. Little did I know kwamba huyo alikuwa ndiye kiongozi wa mapinduzi anaitwa Ochuka. Nilikuwa simjui, sijamuona. Nikarudi ndani, nikamwambia mama watoto mimi naenda, niombeeni Mungu, naweza kurudi ama nisirudi. Basi tukatoka. Sasa tukaingia katika gari lao la Land Rover, walikuwa kama watu wanne pia. Wanishikia bunduki huku na huku bwana. Mimi nauliza, yani ilikuwa na nimeogopa ile mbaya. Tunasema kwa Kiingereza au scared stiff. Sijui naenda kuuawa, sijui napelekwa wapi. Jamani, nani hawa? Kule risasi inaendelea papa. Tukapita hapo Moi Avenue kwenda broadcasting house sasa. Kufika hapo waka loot, wakavunja maduka, wakachukua vitu, wakachukua viatu, nini. Wakachukua viatu, wakaletea vingine mimi, ngambia, niko sawa. Sasa tukienda hivi, tukielekea broadcasting house. Mara naona wale askari walionchukua, wanarusha vile viatu, wanavitupa bwana. Kumbe, ile ilikuwa ni display. Walichukua vile viatu vya display, ambavyo vilikuwa vimewekwa pale, vyote ni vya mguu wa kushoto. Wakaishia kuvitupa bwana. Sasa tukafika mpaka hapa broadcasting house. Kufika hapa tukapelekwa mpaka studio za Zamu. Continuity studio kapelekwa pale. Na kweli kulikuwa kuna mtangazaji yote wakati huo. Lakini nafahamisha kwamba kulikuwa na mtangazaji marehemu Swalehe Athumani alikuwa pale. Na upande wa Kiingereza palikuwa na Pamela Mburia alikuwa pale. Vile alivyotoka mimi sikujua walikuwa na wapi. Mimi nikabakia na hawa jamaa pale. Akaja yule Uchuka sasa karatasi akaandika pale mioneno akanipa mimi akasema tangaza hiyo. Akamwambia ndio. Akasema msikilizaji, wasikilizaji, mimi ni Leonard Mambo Mbotela, mtangazaji wenu wa hapa Sauti ya Kenya.
hapa ni naye bwana Uchuka ambaye ndiye sasa rais mpya wa Jamhuri ya Kenya, wamepindua serikali ya Rais Daniel Arap Moi. Polisi wote ni raia, mahabusu wafunguliwe. Na wananchi tulieni nyumbani mpaka mtakapotangaziwa baadaye. Serikali ya Moi imepinduliwa. Sasa jambo la ajabu ni kwamba nikisema hivyo, nikitoa ya matangazo, picha ya marehemu Daniel Arap Moi ilikuwa bado pale juu. Na huyo nasema kwamba yeye ndiye rais mpya. Sasa tukaendelea hivyo mpaka after 1 hour, baada ya saa moja hivi. Askari mmoja wa hawa wa Kenya Air Force akaingia studio, akawaambia wenzake, my colleagues, wasema, yes, we are being attacked by the loyal forces. Tunashambuliwa na majeshi ya nchi kavu, majeshi waaminifu kwa rais Moi. Nikasema mambo gani haya? Walitoroka, walikimbia, wakakimbia huko na huko, including huyo rais mpya. Sasa mimi kakaa pale na Mungu wangu, nikakaa pale na Mungu wangu. Sasa kukaa pale, palikuwa na LP ya Tabulei, marehemu Tabulei. Wewe wimbo unasema maze. Nikaweka huo katika studio uimbe. Ule baby touch me, baby touch me, baby touch you, I love you. Huo wimbo kama huo, yani wimbo huo ndio nilikuwa nimeweka, long play. Sasa ule wimbo ukiendelea, mimi akili kanambia, mimi Leonard Mambo Mbotela, nikikutwa hapa, hawatajua huyu ni nani, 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 ni risasi tu. Maanake mimi nilikuwa natangaza, sio? Sasa nikatoka pole pole, nikanyapa, nikaingia katika one of our studios, ya hapa ndani hapa. Kalala chini ya meza pale, kalala hapo for 1 hour, kule muziki unaendelea. There was nobody to man the studio. Nikaona kumetulia, nikainuka kidogo, nikachungulia katika hii milango yetu, nikamwona Mahmoud Mohamed ambaye mimi nilikuwa namjua na alikuwa ananifahamu pia, anakuja bio na wenzake. Mimi nikatoka. Nilipotoka hivi, kabla hao hajanifikia mimi, palikuwa na askari amenilenga hivi kabisa, Jackie amenilenga. Nikainua mikono, nikasema mimi ni Leonard Mambo Mbotela, nafanya kazi hapa, mtangazaji hapa. Akafanya bunduki yake hivi, akaweka chini hivi. Wewe nani? Nikarudia tena. Leonard Mambo Mbotela. Wapi kadi yako ya kazi? Kwa bahati nzuri nikaitoa na ID na kile kasaba basi. Sasa katika akaniambia mimi nimetoka Lodwa. Tumekuja kusaidia hii shughuli ya kuangamiza hawa watu ambao wanapindua serikali ya Moi. Na ningeua mtu alikuwa nishakulenga mimi. Bado nilikuwa nimekulenga. Kumbe ningeua mtu ambaye nilitamani kumuona kwa miaka mingi sana kama mtangazaji wangu kwa sababu asante. Tukizungumza hivi, Mahmoud Mohamed anakuja bio. He mentioned my name. He called me. Leonard, mama yesa, ingia nani studio haraka, sema kwamba mimi General Mahmoud Mahmoud niko na kikosi changu cha wanajeshi wa nchi kavu. Tumekuja kuokoa serikali ya Moi baada ya kupinduliwa. Nikasema hivyo, wananchi, wasikilizaji, hamjambo tena. Nimerudi tena kuwaambia ya kwamba serikali ya Daniel Arap Moi bado inaendelea. Niko naye hapa General Mahmoud Mohamed ambaye amekuja na wanajeshi wake. Serikali ya Moi inaendelea. Tulieni wananchi, tulieni majumbani mpaka mtakapoambiwa baadaye. Basi sasa tukatulia hapo, ndio nikarudia lutangazo, nikarudia, nikatafuta nyimbo zingine nzuri nzuri, nikaweka ile wimbo wa marehemu Kamaru, Joseph Kamaru, anasema, Rais Moi, songa na mbele, Kenya yetu, songa na mbele, at least kuwapatia moyo wananchi kwamba bado serikali ya Moi inaendelea. Hivyo kwa ufupi ndivyo ilivyokuwa siku hiyo ya tarehe mosi mwezi wa nane mwaka 1982. Na tunashukuru Mungu, watu kama sisi, kama mimi niko hai sasa, tunashukuru Mungu. Maanake ni wengi waliopoteza maisha yao katika nyumba hii. Including wanafunzi wa chuo kikuu cha hapa Nairobi ambao waliingia hapa ndani wakichant power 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 toba power toba, hawakujua kwamba
majeshi ya chikavu wale waaminifu wameingia uwanjani. Kwa hivyo kulikuwa na maiti imetapakaa kila mahali, kila mahali. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Alafu baadaye kukawa na kitu ambacho sikijui kitafanyika. Kiliitwa military court martial. Walitaka kujua nilijuaje. Walijuaje nyumbani kwangu. Na ilikuwaje nilichukuliwa mimi na kuna watangazaji wengi. Why me? Jaji alikuwa ni mzungu. Kanauliza maswali pale. Ochuka alikuwa pale ananiangalia na mimi namwangalia. Wakili wake alikuwa ni huyu Moses Masika Wetangula. Senator wa Bungoma ndiye alikuwa wakili wa Ochuka. Mimi sikuwa na wakili, wakili wangu alikuwa ni Mwenyezi Mungu tu. Basi nikauliza maswali pale nikajibu yote. Piga Kiingereza pale. Yule judge ananiambia, young man, you are innocent. Go home. Sikuamini, nilitoka pale mbio. Sikuangalia nyuma nisije nikaitwa tena. So ndivyo ilivyokuwa. Ni nini kinachonifanya mimi kuendelea namna hii mpaka sasa? Kwanza kabisa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu. Bila kujisifu, bila kublow my own trumpet kwa Kiingereza, mimi ni mcha Mungu. Namcha Mungu sana. Kwa sababu najua yeye ndiye anayeniweka katika dunia hii. Si mwingine, ni Mwenyezi Mungu. Uwe nani, uwe nani, uwe nani. Sote tumewekwa hapa na Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile, kitu kinachonifanya niendelee zaidi ni kupenda kazi yangu. Wajua kuna watu wanafanya kazi lakini hawapendi kazi yao. Ni ile basi tusukuma twende, nipate mshahara. Manake nakumbuka enzi zangu wakati wangu nilipokuwa natangaza mimi. Kufungua sesheni. Dreva anakuja kwangu ghafla. Asema imbakia dakika 20 hakuna mtangazaji kufungua sesheni. Kwa nini? Atakumpata nyumbani kwake. Kama ningekuwa mtu mbaya ama sikupenda kazi yangu, niwaambie kwenda mahali pengine. Kwenda amsha mtangazaji mwingine. Mimi micheko kazini leo na mambo. Mimi hata bila kuoga, bila nini, naosha uso na jitupa ndani ya ile gari ile kumchukua Azamu. Tunakuja moja kwa moja mpaka hapa broadcasting house. Nafika hapa saa 12, kasoro dakika 5, najiandaa ndani na muziki wangu na kila kitu. Ikifika saa 12 kamili, mimi niko tayari, niko hewani. Hii ni idhaa ya taifa ya Sauti ya Kenya Nairobi. Hivi sasa ni saa 12 kamili, bla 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 bla. Yani hata hungejua kama kulikuwa kuna mtangazaji, mimi ndio nikawa nikuja kuchukuliwa. Kwa sababu nilipenda kazi yangu sana, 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 sana. Advice yangu ambayo ningependa kuwapa vijana chipukizi wanaoinukia na wanaopenda hii kazi ya utangazaji ni kwamba kwanza wawe na nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana. Na masomo mazuri, na pia vile vile kama inawezekana waende katika taasisi za utangazaji kupata mafunzo kuhusu utangazaji. Usijione tu kwamba, manake ukiangalia wakati wa sasa watangazaji wengi kusema kweli hawajapitia katika taasisi kama hizo. Hawajui zile mbinu za kutangaza. Kama juzi tu nasikiza habari za TV. Sikwambii ni sesheni gani. Lakini msomaji anasema kulikuwa na ajali mbaya sana katika barabara ya kutoka Nairobi kwenda Nakuru. Watu wanne waliweza kufariki. Makosa. Hawakuweza. Kuweza ni kwamba walitaka kabisa, waling'ang'ana wafariki na wakafariki. Watu wanne walifariki. Basi sio kuweza. Kuweza ni mambo mengine. Yaani walitamani kufariki na kweli wakafariki. They managed to die na mambo kama hayo. Sasa ukimwambia mtangazaji kama huyo kosa kama hilo, anakupuuza. Anaona kwamba wakati wenu umepita, sasa ni wakati wetu. Wakati wenu lakini wanafanya makosa, lazima uambiwe na mambo kama hayo.